Vipi kuhusiana na Shifo? Tamsi. Shamwambia kila kitu. Lakini inaonekana bado ndugu yako msimamo wake ni ule ule. Ambia ina tabu kwa kuwa umeshamueleza ukweli. Mimi nitajitahidi nami kumnyosha akae katika mstari. Shifo ni ndugu yake kabisa, baba yake ni mmoja, mama yao ni mmoja. Yeye na Chiko. Haya. Hawana kingine cha kufanya hapa, ilibidi waondoke. Nyakati za usiku sasa. Nyakati hizi za usiku leo hii kuna kikosi kinaonekana katika msitu. Hichi ni kikosi ambacho kinaongozwa na mtaalamu kama unavyomuona hapo, ile inaitwa Shogun. Shogun ni yule Mjapani ambaye ni hatari mno. Akiwa na ramani, wakiendelea kusoma ramani yao, ina maana kwamba wako ndani ya bangula. Na ndo sehemu pekee ambayo wanataka kuitumia kuingiza wanajeshi wao wa Kijapani kwa ajili ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Wakati huu nyakati za usiku, ndani ya kijiji ambacho kinaitwa Parangula, wanasherehekea miaka kadhaa ya kuishi kwa amani na upendo. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe za usiku. Watu walikuwa ni changanyikeni, wenye kupiga ngoma wanapiga, anayejua kupiga makofi anapiga, kibao kata anakata kiuno tu, ni wewe tu na roho yako. Kwa hiyo michezo ikawa ni mingi, ni katika hali ya kufurahi. Wana kijiji wameiva, sherehe ndio imenoga, si unajua shughuli ni watu. Hakuna shughuli ambayo haina watu. Tunatoka hapo tunaingia hewani tena. Katika ukanda wa hewa wa ndani ya Parangula, kuna ndege ya Wajapani ambayo inaonekana upande wa juu. Na Wajapani wao wanasema sasa watakuwa wako wapi hao? Wanatafuta ishara. Wakati wana kijiji wa Parangula bado wanaendelea na sherehe zao. Hawa huku wataalamu wa kina Shogun wanasubiria, kuna bidhaa ambazo zinaletwa na ndege. Ndege yenyewe hapo ni ya Kijapani baba. Unaona? Wanakijiji ni wanafurahia balaa. Wanacheza balaa, sherehe zao za kuadhimisha miaka kadhaa ya kuwa amani na upendo hapa ndani ya kijiji chao. Basi wanacheza kweli kweli. Wazee wakula nyama ya kuku, lakini ghafla wanaambia na mtazameni kule hewani. Ile ndege kuna masanduku inashusha. Kwa hiyo wakaona masanduku yanayoshuka. Kwa imani yao, kumbuka watu wa Parangula, wengi wao hawajasoma. Hasa wazee wa kimila, baada ya kuona masanduku haya, wakaambiana hizi zawadi kutoka kwa Mungu. Zawadi kutoka kwa Mungu, tupigeni magoti tushukuru. Kizaza. Muone hayo. Haya. Piga magoti na shukuru zawadi kutoka kwa Mungu. Bidhaa za Wajapani zinashushwa na ndege. Wao wanajua ni zawadi kutoka kwa Mungu. Acha wapige magoti, acha washukuru. Kizaza. Ambia alisema atatupa ishara ya moto. Simuona hapo ndo kuna moto. Lakini ndege hii imeshapata dhurba. Moja kati ya bawa la ndege hii inawaka moto. Kizaza. Ambia nimeshaona ishara ya moto hapa mwanzo. Na ama sanduku nishaachia. Kwa hiyo atakuwa anaelekea chini. Lakini ghafla ndege sasa ndo inaanza kuleta mushkeri. Haya. Asema, imekuwaje? Wao wanaamini kwamba kuna zawadi zimetoka juu kwa Mungu. Zawadi zenyewe ndio hizo hapo zimefika. Haya maboksi maalum ambayo yalikuwa yanashuka kwa parachuti. Hapo wataalamu kina Shogun wakiwa wamekaa, wanashangaa kusikia kishindo. Aambia kuna tatizo. Inaonekana ni ajali. Twendeni huko eneo la pili tukawai. Tukajue nini ambacho kimetokea. Haya chapu. Haya wakajikusanya haraka wanaelekea upande wa pili. Wanataka wajue nini ambacho kimejiri. Ile ndege baba iliwaka moto yote. Kwa design hii. Wakati wa kama kijiji wa Parangula wamefika, wanasema labda wao ni magaidi. Mbali na zawadi ambazo wamesema zimetoka kwa Mungu, lakini kuna mmoja ambaye anaonekana hali yake sio mbaya.
Naye akaangalia huyu mbona kama bado ana hema. Ase huyu ana hema si. Haraka haraka wakachomoka. Haraka haraka waliposikia kuna watu wanakuja wakachomoka na yule mtaalamu. Wakaondoka naye. Haya Wajapani wamefika. Hapa ndipo ndege ya Kijapani ilipoangukia. Na imewaka moto kweli kweli. Sasa kuangalia mapilot basi. Haya, ni masikitiko hapa mna mtu. Nibidi watoe heshima zao. Haya, wametoa heshima za mwisho kwa watu ambao wamepoteza maisha hapa. Haya, mtaalamu akawa anaangaza macho yake huku na kule. Huyo shogun, huyo ndo kamando wa kikosi. Huyo ni komando wa Kijapani. Martial arts skills zimelala hapo. Na ni mtaalamu wa kuigiza mbaya mbovu. Alitazama chini akagundua kuna nyayo za watu. Hizi ni nyayo za watu, sio mnyama. Ilibidi apime baba. Mbona staili ya kupima nyayo ya mtu? Ni kizaza. Akaona nyayo hizi zimeelekea upande wa pili huku. Akawa amegundua kwamba kuna watu ambao watakuwa wamefanya tukio. Lakini sio mtu aliyefanya tukio, ni kwamba wamemsaidia mmoja wao. Opa, sina kujua kwamba ni Mjapani. Ah, tunarudi ndani ya palangulwa asubuhi iliyofuata. Baada ya usiku wa jana kutokea dhurba, yule Mjapani ambaye alisaidiwa aliletwa huko ndani ya palangulwa na akawa ametibiwa. Ameonekana huyu mtu aongei. Hajasema chochote tokea tumtibie. Labda kwa vile bado hali yake ni mbaya. Haya, mama naye ameandaa dawa, sijui supu apatiwe mgonjwa. Amka unywe dawa. Anza. Wewe. Chuja. Amka unywe dawa. Huyu ni Mjapani, sasa ndo anashtuka. Tulia tulia. Bepa. Mtusha. Nataka unywe dawa. Nishoshanga. Asa lugha gongano. Ambia nataka unywe dawa. Chosha yao. Hii ni dawa. Ambia ngoja ngoja ngoja. La. Chosha yao. Muone hapa ni dawa, unakunywa hivi. Hasa anampeleka kwa vitendo. Asante kwa. Huu kinywa itakusaidia utapona mapema. La. Haya, kunywa. Bidi wampatie mtaalamu dawa anywe. Hatimaye kaanza kupiga dawa. Hizi dawa za asili bana nzuri kuliko. Haya. Kwa hiyo huyu mtu ametoka peponi. Watoto wanauliza sababu si waliona tukio la jana. Ambe inawezekana akawa ni mtumishi bana. Lakini wameshajua kwamba ni ajali imetokea. Watoto wanakuwa na maswali mengi mno. Mtaalamu akaongezwa dawa. Kunywa dawa baba. Mata. Haya, ajaribu kusimama. Lakini hali yake bado ni mbaya, inabidi washukuru. Anawashukuru kwa kuwasujudia. Asante sana, ndo hiyo baba. Okay. Ambia pana, hiyo haina haja. Wewe pumzika upate nguvu. Upate nguvu ya kuondoka hapa. Anaambia unajua umetokea wapi? Unajua wenzako wako wapi? Je, una jina? Una jina wewe? Haya, mzee akaona jamaa leo yabidi amwandikie hapo. Unaitwa nani? Umetoka wapi? Soma hapa. Haya, naye kabidi aandike kitu anachokijua. Jamaa kaandika jina, anaitwa Shaolin. Anaambia takuwa yaongei bana. Shika hii. Hii tunacheziaga ya nzuri. Ambia ukipona tacheza wote, si ndio? Jamaa alishangaa wamemkirimu vizuri mno. Kwa hiyo kajipa jina, anajiita Shaolin. Haya, wakaambia basi endelea kupumzika, si tunaenda. Kumbuka basi mtazamaji, nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 59.
ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Alright, chini nafasi ya 59 na misina ziada kwa hapo, tukutane katika nafasi ya 60 ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Wako mitamboni Topman Selector Singano DJ Mtoto Boka. Kama kawize kama dawa tunazidi kupige bao. Yani ni sha. Tunafungulia popo baba. Ha, mziki wake lazima ujifiche we. Ni shida. Hii hapa ni Last Warrior nafasi ya 59 inaofuata nafasi ya 60. Basi ungana nami katika nafasi inaofuata upate uondo na utamu wenyewe.